Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ametupa ili tukaweze kukufikia kwa neno la Bwana kupitia channel hii ya FGSK Matisi Jesus Spring of Life Center. Ningependa kukukaribisha katika mwezi huu wa saba. Ninatumai kwamba mwezi huu utazidi kuona uaminifu wa Bwana na wema wake katika jina la Yesu, kwa sababu amezidi kuwa msaada wako tangu mwaka ulipoanza na sasa tuko nusu ya mwaka. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Biblia inasema kama si Mungu amekuwa upande wetu, adui angelitumaliza tukiwa hai. Kuna mambo mengi yametukia, kuna mambo mengi yamefanyika, lakini Mungu amezidi kuwa mchungaji wetu. Kwa hivyo hata sasa nataka uzidi kumtumainia Bwana na uzidi kuweka moyo wako kwa Mungu, na utazidi kuona wema wake tunapoendelea na mwaka huu wa 2020, kwa sababu Mungu ana makusudi mema na maisha yetu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ya leo. Naamini Bwana anaenda kukubariki kwa neno lake. Ningependa niombe baadaye niweze kuwaletea mtumishi wa Bwana Pastor Ann Maina aweze kuwaletea neno la Bwana, na ninaamini utabarikiwa. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakubariki, tunakuinua kwa sababu ya neema ambayo umetupa. Miezi sita imepita, umekuwa mchungaji mwema, na sasa tuko katikati ya mwaka, tunasema sifa na shukrani zikurudie. Tunakuita Ebeneza kwa sababu umetusaidia. Hata miezi sita ambayo imesalia ya mwaka huu, tunazidi kuinua macho yetu kwako na mioyo yetu, tukijua kwamba una mawazo mazuri na mpango mzuri na maisha yetu. Endelea kutupigania na kutusaidia. Nafasi hii tunapoenda kulisikia neno lako, namuombea mtumishi wako Pastor Ann Maina mafuta mabichi, neema mpya anapoenda kutuletea neno lako kwa ajili ya majira haya. Asante Mungu kwa sababu unaenda kumtumia kuwa baraka kwa maisha yetu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki unapoenda kulisikiza neno la Bwana. Ni furaha yangu sasa kukuletea mtumishi wa Bwana Pastor Ann Maina aweze kutuletea neno la Bwana. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina shukuru Mungu asubuhi ya leo. Ninaitwa Ann Maina, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa rafiki, mchungaji na msaada wangu. Ninafurahia ni kwa sababu ya umbali huu ambao Bwana amenileta. Hata kwa miezi hii sita ambayo imepita, nasikia kumfurahia Bwana ni kwa sababu amekukua mchungaji mwema. Kama vile neno lake linasema, kama si Bwana kuwa upande wetu, tungelimalizwa na maadui zetu. Ninasikia kumfurahia hata asubuhi ya leo ni kwa sababu hakika amekuwa furaha yetu na amekuwa nguvu zetu. Kuna mambo mengi ambayo yameinuka mwaka huu, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa ambayo yangeweza kutumaliza, lakini Mungu wetu amekuwa mwaminifu, Mungu wetu amekuwa msaada. Na pia napenda kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunipa neema na kibali ya kuja kushiriki neno lake pamoja nawe. Hata pia namshukuru pia mchungaji wangu, mume wangu, ambaye amenipa kibali hii ya kusimama kwenye madhabahu haya na kuleta neno lake Mungu kupitia channel hii. Pia nataka kukubariki wewe mpendwa ambao umechukua nafasi yako na muda wako, na ili tukaweze kushiriki neno lake Bwana kwa pamoja. Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu anaenda kutubariki, Mungu wetu anaenda kutuhudumia, kwa sababu yeye ni nguvu na msaada wetu. Na neno lake linasema ya kwamba ana mawazo mazuri juu ya maisha yetu, na mawazo yake ni ya kutupa matumaini. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo hata naamini asubuhi ya leo ama wakati huu ya kwamba Mungu ana neno la wakati la kukupa matumaini katika masiku ambayo inakuja. Jina la Bwana lisifiwe. Mchana huu ama wakati huu nataka kuweza kuleta neno lake Bwana ama kushiriki neno la Bwana pamoja nawe, na kichwa cha ujumbe wangu nimesema ama nimekiandika kwamba kumgojea Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati mwingine na majira mengine kama wanadamu tumekosa kumgojea Bwana, ama tunafika kiwango cha kukata tamaa, tunafika kiwango cha kutomtumainia Mungu ama kwa kutomngojea Bwana. Lakini neno wakati huu Bwana amesema pamoja nami ya kwamba ni wakati wa kumngojea yeye, ni wakati wa kutokata tamaa, ni wakati wa kutovunjika moyo na kuendelea kumtumainia, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Maandiko inasema ya kwamba ahadi zake ni kweli na amina, na kwa hivyo anapoahidi Mungu wetu
tu ni mwaminifu na anatimiza agano lake kwa watu wake. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo wakati huu nataka tukaweze kuongea kuhusu kumgojea Bwana. Na wakati mwingine tunaweza kushindwa ama changamoto zinaweza kuinuka na ukasikia kuna kwamba unakata tamaa. Lakini kuna maneno ambayo Bwana ametia ndani ya moyo wangu ambayo anataka kushiriki pamoja nawe, na naamini ya kwamba Bwana anaenda kutubarikia katika jina la Yesu Kristo. Tunajifundisha na mtumishi wa Mungu Abrahamu ambaye aligojea Mungu kwa muda mrefu na hakuchoka, na Bwana akafurufila gano lake kwake, maana yeye ni mwaminifu. Kwanza nisome kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Pale mdiko inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki watakao kubariki na kulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mlango wa 15 hiyo Mwanzo mstari wa kwanza kuendelea. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiriki nyumba yangu ni huyu Muezieri Mdemeski? Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kulithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kulithi. Akamlete nje, akasema, tazama sasa binguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akahesabia jambo hili kuwa haki. Mlango wa 18 mstari wa kwanza. Bwana akatoka akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mare, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye akawaona. Alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama naona fadhili machoni pako na kuomba, usinipite sasa mimi mtumwa wako. Niluke mpaka mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu na mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara alikasikia malangoni na pahema ili iliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, nimewapa mkongwe nipate furaha na bwana wangu mzee. Mlango wa 21 mstari wa kwanza. Bwana akasema, akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhura aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanae alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko
Kila asikiaye atacheka pamoja nami, akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha mwana, maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Jina la Bwana lisifiwe. Nimesoma mahali parefu na mahali pakubwa, lakini naamini ya kwamba Bwana anaenda kutuhudumia katika neno hili. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati mmoja Bwana akamtokea Ibrahimu na akamwambia atoke katika nchi yake, atoke katika nyumba ya baba yake na atoke katikati ya watu wao, naye atambariki na atakuza jina lake. Jina la Bwana lisifiwe. Pia tukasoma mahali ambapo Ibrahimu, Mungu alimtokea Ibrahimu na akasema ya kwamba ya kuwa ni kupea mtoto atakaye rithi mali yake, maana Abrahamu alikuwa akinena na Bwana, ama alinena na Bwana, alinena na Ibrahimu na akamwambia ya kwamba sina atakaye nirithi ila huyu mfanyikazi. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini Bwana akamwambia ya kwamba hakika atakaye kurithi wewe Ibrahimu ni mwana atakayetoka katika viuno vyako, na tunamwona Abrahamu, Biblia inasema ya kwamba alimwamini Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na alipomwamini Mungu, yeye Ibrahimu hakukata tamaa, aliendelea kumgojea Bwana, maana yeye ndiye aliyeahidi alipomwambia ya kwamba atoke katika nchi yao na atoke katika nyumba ya watu, ama katika watu wake. Biblia inasema ya kwamba alimwambia atambariki na atakuwa baba wa mataifa. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo Bwana alipomkujia Ibrahimu mahali hapa, anamwambia ya kwamba atakaye kurithi wewe atakuwa mtoto kutoka viuno vyako. Na ninamuona Abrahamu bado anaendelea kumgojea Bwana. Ninamuona huyu mtumishi wa Mungu Ibrahimu bado anaendelea kumwamini Mungu, maana alielewa ya kwamba Mungu, yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Jina la Bwana lisifiwe. Na tunaona katika mlango wa 18, Biblia inasema ya kwamba akawaona watu watatu alipokuwa ameketi nje, na alipowaona wale watu, Ibrahimu akakimbia kwao na akaanguka miguuni pao, akawaambia, kama nimepata kibali, ninaomba msinipite. Jina la Bwana lisifiwe. Watu hawa wakaingia katika nyumba ya Ibrahimu, na Ibrahimu akawatengenezea cha kukula, akanawisha miguu yao na akawakaribisha katika nyumba yake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alipokuwa ameketi na watu hawa, wakamueleza ya kwamba mwakani wakati kama huu nitakuja na mkeo Sara atakuwa amepata mtoto. Biblia inasema ya kwamba Sara aliposikia hivyo akacheka, maana aliangalia umri wake, akaangalia miaka yao imeenda sana, na akaona katika mawazo ya kibinadamu ya kwamba hawangeweza kupata mtoto. Na neno la Mungu linasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akamhakikishia Ibrahimu ya kwamba mwakani wakati kama huu ninaenda, ama Bwana anaenda kukubariki na mtoto. Na tunapoongea katika mlango wa 21, tunamuona Mungu anamkumbuka Ibrahimu. Na katika neno lake, maandiko inasema ya kwamba Bwana akamkumbuka Sara na akampa mtoto. Jina la Bwana lisifiwe. Na maandiko imesema ya kwamba Sara akafurahia Bwana. Na neno la Mungu linasema ya kwamba akasema ya kwamba watakaosikia habari hii watacheka pamoja na mimi. Maana kwa hakika katika hali ya ama mawazo ya kibinadamu, ni ngumu mwanamume kupata mtoto katika umri huo, ama mwanamke, maana nyakati zao zilikuwa zimepita, muda wao wa kupata watoto ulikuwa umefika. Lakini watu hawa wa Mungu hawakukoma kumgojea Bwana, na Mungu akawakumbuka. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, unapokaa mahali pale ama unapopitia katika hali gani, ni vizuri kungojea Mungu, maana yeye ni mwaminifu, analitimiza agano lake. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mambo ambayo atakao kusaidia kumgojea Bwana. Jambo la kwanza ni kuwa na imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtumishi wa Mungu Abrahamu alikuwa na imani na Mungu. Aliendelea kumwamini Mungu hata kama mambo yalikuwa yanaonekana kana kwamba haiwezekani, yeye kwake alimwamini Mungu sana. Biblia inasema ya kwamba yeye aliamini hata kisichoweza kuaminiwa. Jina la Bwana lisifiwe. He believed, aliamini, he had faith in God. Maana alijua ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anaweza kutimiza agano lake. Jina la Bwana lisifiwe. Jambo la pili litakao kusaidia kumgojea Bwana, having confidence with God. Ninamuona mtumishi huyu wa Mungu Ibrahimu alikuwa
ana yani he had believed in God na kwamba akajenga ile confidence na yeye akajenga ile ujasiri na confidence kwa Mungu katika maisha yake na kwa hivyo hakuweza kusitasita hata kama malaika wa Mungu amekuja ama Mungu amemwambia ya kwamba nitakubariki katika uzee wake because he had built confidence with God akaendelea kuamini neno hilo akaendelea kuliamini neno lake Bwana wakati mwingine tunakata tamaa tunangoja siku moja mbili tatu na unaona kana kwamba Mungu alisahau unaona kana kwamba Mungu alikusahau lakini nataka kukuambia ya kwamba ni vizuri kujenga confidence yako kwa Mungu ni kwa sababu watakaponena utakuwa na uwezo wa kumgojea yeye. Abrahamu alingojea Mungu hata kama miaka yake ilienda, hata kama miaka yake ilikuwa imesonga, hakusita kumgojea Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Because he had built his confidence with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine litakalo kusaidia kumgojea Bwana, having hope in God. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 30 ya kwamba we waited in hope to our God. I waited in hope to my God. Jina la Bwana lisifiwe. Nilimngojea Mungu katika tumaini. Na neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi. Acha nisome neno hilo kwenye kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 4. Mstari wake wa 18. Mstari wa 18 kwa Warumi mlango wa 4. Biblia inasema hivi, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wake. Aliamini na kutarajia. Jina la Bwana lisifiwe. He had hope ya kwamba Mungu anaenda kumbariki. Maana alimwahidi ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Jina la Bwana lisifiwe. Hakuna vile utakuwa baba bila uzao. Na kwa hivyo Abrahamu alielewa ya kwamba kama Mungu amesema ya kwamba nitakuwa baba, anaenda kunibariki na uzao. Na kwa hivyo he had hopes ya kwamba Mungu ananisaidia ama Mungu ananibariki. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo utakapokuwa na matumaini, mpendo utakuwa na uwezo wa kumgojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa na matumaini. Wakati mwingine tunakata tamaa na matumaini yetu yanatoweka na tunashindwa tutafanya nini. Lakini Abrahamu alitumainia Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba he hoped, he believed and hoped. Kile ambacho kingeweza kutarajiwa. Bwana asifiwe. Maana katika miaka 100 ilikuwa ni miaka ambayo imepita kwa Ibrahimu, hata kwa Sara mkewe. Ilikuwa miaka ile ilikuwa imepita kwao. Lakini walitarajia. Abrahamu alitarajia. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo mpendwa, ni vizuri kuinua matumaini yako, kuinua matarajio yako unapomngojea Bwana. Maana kwa hakika yeye Mungu ni mwaminifu, atakuja na kukubariki. Jina la Bwana lisifiwe. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi kiwango kile imeenda, imekusonga kiasi gani. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba yeye ni mwaminifu, analitimiza agano lake. Jina la Bwana lisifiwe. Akiahidi kwamba atakubariki mpendwa, usikate tamaa, maana kwa hakika atakubariki. Akiahidi ya kwamba atakuponya hata kama umesongwa, hakika atakuja kukuponya. Jina la Bwana lisifiwe. Endelea kuinua matumaini yako, endelea kuinua matarajio yako, maana yeye Mungu hagairi. Jina la Bwana lisifiwe. Mara nyingi tunachoka kumgojea, tunachoka na tunaenda na tunaondoka katika kusudi lake, tunaondoka katika mapenzi yake ambayo hiyo si furaha kwa Bwana. Yeye anafurahia anapoona watoto wake wanamgojea. Jina la Bwana lisifiwe. Mambo hayo yatakusaidia kungojea Bwana. Na kuna faida za kungojea Bwana. Nisome neno la Bwana kwenye kitabu cha Isaia 40. Isaia 40 mstari wake ni wa 28. Mstari wa 28.
Je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele, muumba wa misho ya dunia, hazimi wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huyu Mungu, muumba wa mbingu na nchi, maandiko inasema ya kwamba hazimi wala hachoki. Jina la Bwana lisifiwe. Sijui kwa nini wewe mpendwa uchoke kwa kumgojea yeye. Na neno lake linasema ya kwamba huwa hazimi na hachoki. Jina la Bwana lisifiwe. Inaendelea kusema ya kwamba huwapa nguvu wazimiao. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka na wanaume vijana wataanguka. Bali wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu na kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Jina la Bwana lisifiwe. Wamgojeao Bwana, jina la Bwana lisifiwe. Biblia imesema hapo juu kwamba Mungu hachoki. Wapendwa, tusichoke kumgojea Bwana. Kama yeye Mungu mwenyewe hachoki, sijui kwa nini mimi na wewe tutachoka kumgojea. Na anasema kwamba yeye hachoki, na anasema pia hawezi kuzimia. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaona vijana wanakimbia na wanazimia, lakini Mungu wetu yeye hazimi. Na verses 31 imesema ya kwamba bali wamgojeao Bwana atawapa nguvu mpya. Praise the name of the living God. Ni vizuri mpendwa kumgojea Bwana. Ni vizuri mpendwa kutokata tamaa. Let us wait upon our God. Maana yeye ni mwaminifu. Anasema kwamba atatupa nguvu mpya. Jina la Bwana lisifiwe. Hata wakati kama huu majira haya, watu wengine wanachoka, maana wanaona maisha yanabadilika siku baada nyingine. Lakini nataka kukuhimiza mpendwa mchana wa leo ya kwamba usikate tamaa na usichoke kumgojea Mungu, maana atakuja na kukutia nguvu. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu anaenda kutia watu ambao wanamgojea nguvu. Hiyo ni benefit moja ya kwamba God is going to strengthen you. Hata kama unasikia kana kwamba unazimia, Mungu anakuja na anakutia nguvu na anakuambia, my son, inuka, maana bado unaendelea. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu Elijah wakati alipokuwa amekimbizwa, na neno la Mungu linasema ya kwamba alienda akalala kwa mtu wa Muamori, akakaa mahali pale. Na alipokaa mahali pale amejiachilia na naomba kwa Mungu ya kwamba, naomba ya kwamba ukachukue roho yangu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimkujia mahali pale, akamwambia, inuka ukule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Mpendwa, usizimie, maana you still have more days to go. You still have more days to go in your life. Kwa hivyo usikate tamaa. Tunaona leo mambo yameenda vibaya ama yameenda vile inaenda, ni vizuri kumgojea Mungu. Elijah aliambiwa ya kwamba inuka ule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Mpendwa, Mungu anatia nguvu wale wanaomgojea Bwana. Kwa hivyo usikate tamaa na usichoke kumgojea Mungu, ni kwa sababu hakika yeye ni mwaminifu. Ni jambo lingine kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 40. Faida ingine iko pale, Zaburi anasema ya kwamba, nalimgojea Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Verses 3 anasema, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na wataogopa, nao watamtumainia Bwana. Jambo lingine ni kwamba Bwana atatia sifa katika kinywa chako utakapo msifu Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa kuendelea kumgojea Bwana hata sasa, maana hakika Mungu ataenda kutia sifa katika kinywa chako. Maana Mungu atatia wimbo mpya katika kinywa chake. Tunamwona Abrahamu, Sara anasema hakika watacheka na mimi watakaosikia Sara ananyonyesha. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Bwana. Na unapoendelea kumtumainia Mungu, nataka kukutia moyo ya kwamba Bwana anaenda kukutia nguvu mpya. Bwana atatia wimbo mpya ama sifa katika kinywa chake chako, na pia wale wote watakaosikia na kuona matendo ya Bwana watamtumainia Mungu. Mpendwa, usikose kumtumainia Bwana. Usichoke kumgojea Mungu, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatimiza ahadi zake kwa wakati wake. Bwana wa amani akubariki sana unapoendelea
kumgojea Bwana na unapoendelea kumgoja ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana akubariki sana na akutende mambo mazuri. Nataka tukaweze kuomba na itakuwa ni vizuri. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukubariki wakati huu. Tunasema ni asante kwa fadhili na rehema zako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo umenena pamoja nasi mchana huu, ya kwamba tukaweze kukungojea wewe. Maana Mungu wetu, wewe unakuja kwa wakati na kwa majira yako. Na kwa hivyo naombea kila mpendo ambaye amesikia na ananitazama, ya kwamba Bwana utampa uwezo wa kungojea katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu unaenda kutenda mambo ya ajabu katika maisha yao kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Uinuliwe na hata upewe sifa Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana na endelee kukutenda mema unapoendelea kumgojea katika jina la Yesu. Amen. Tunashukuru sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Pastor Ann Maina. Mungu akubariki sana kwa sababu ya hilo neno. Hakika ni vizuri kumgoja Bwana. Tumeona ya kwamba unapomngoja Bwana atakupa nguvu mpya. Kwa hivyo hata wakati huu ambapo mambo inaonekana ni kama hayajaenda vizuri ama hayajaenda vile ulikuwa unatarajia, nataka ujue ya kwamba bado Mungu ni mwaminifu. Naomba ya kwamba neno hili litakutia moyo na litazidi kukusimamisha. Yawezekana uko hapo na umesikia neno la Bwana na haujaokoka, ningependa kuomba pamoja na wewe ili ukaweze kumpokea Bwana Yesu katika maisha yako. Ningependa urudie maombi haya nyuma yangu na Bwana Yesu ataingia ndani ya maisha yako na atakuokoa. Sema: Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ulikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Na kualika uweze kunisamehe dhambi zangu na uweze kuwa Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu. Kuanzia leo nimeamua kukufuata. Nisaidie Bwana siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Bwana Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni apate kukubariki. Kama umeokoka, karibu sana kwa ufalme wa Mungu na Mungu atakudumisha. Iwapo uko maeneo haya ya Matisi, tunakualika kwa kanisa hili letu la Full Gospel Churches of Kenya, Jesus Spring of Life Center, na ili tukazidi kumngoja Bwana pamoja na wewe. Na kama uko maeneo mengine mbali na hapa, tafuta kanisa ambapo watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, ukaingie pale na ukaendelee kumngoja Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki na kutende mema. Pia nyimbo zile unazisikia katika channel hii zinatoka katika waimbaji wetu Jesus Spring of Life Choir. Pia unaweza kuwatafuta kwenye YouTube na uendelee kubarikiwa na nyimbo zao. God bless you na kutakia mwezi wa saba ulio na baraka za Mungu. Amen. Kisha kusima mawimba, jifungeni kweli viunoni, tenabaeni diri ya haki, kifuani wenu. Kisha kusima mawimba, jifungeni kweli viunoni.